Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya kamba pamoja na sosi yake. Na hivi ndivyo kamba wetu watakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu, tutatumia kamba. Uwasafishe vizuri kamba wako, watoe magamba kabisa, alafu ukipenda utawacha na mikia kama hivi, ama kama hupendi mikia utawatoa mikia wawe kama huyu hapa vile yuko. Alafu hakikisha umewakausha maji vizuri kabisa. Alafu utawatia katika bakuli kama hivi na kuanza kuweka viungo sasa. Okay? Kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha chai. Pilipili ya unga nusu kijiko utaweka, lakini kama unapenda pilipili. Kama upendi pilipili usiweke pilipili. Na pilipili ya kuponda nimeweka robo kijiko. Na chumvi kiasi chako kile utapenda. Limau utakamulia limau kipande. Na pia tutaweka soy sauce vijiko viwili vya chakula. Kwa hivyo wakati unaweka chumvi ujue unaweka soy sauce, kwa hivyo usiweke chumvi nyingi kwa sababu hii soy sauce kama hii unatumia huwa iko na chumvi tayari. Baada ya hapo utakoroga vizuri mchanganyiko wako, alafu tutaufinika huu mchanganyiko tuuache ukae kwa muda wa lisaa limoja kabla ya kupika. Okay? Katika bakuli utaweka unga wa ngano nusu kikombe, unga wa dengu nusu kikombe, curry powder nusu kijiko cha chai, na utaweka chumvi kidogo kwa sababu wale kamba wetu tayari wako na chumvi. Baada ya hapo utaanza kuweka maji na kukoroga huu mchanganyiko ili upate kuwa mzito lakini usiwe mzito sana. Utafanya nini kama ile size unatengeza unga wa kuchoma viazi. Unaona uwe size kama hiyo. Lakini pia wengine upenda iwe nono sana na wengine upenda iwe nyembamba sana. Sasa hapa nitasema itategemea wewe mwenyewe ule uzito utakaopenda. Okay? Sasa tunaanza kukaanga kamba wetu. Utaweka mafuta katika kikaango chako kama hivi. Utayangoja ashike moto, lakini usichome na moto mwingi sana. Moto wako uwe moto wa wastani. Alafu utaanza kuweka kamba wako na utawapatia muda wa dakika 4 hadi 5 kabla kupenduza upande wa pili. Baada ya dakika 5 utawapenduza upande wa pili kama hivi, na utawaacha wapikike kwa muda wa dakika zingine 5. Baada ya hapo itakuwa wamechukua kama dakika 10 hivi, na utapata rangi nzuri sana ya kuvutia kama hii yangu unayoona hapa. Na baada ya hapo itakuwa kamba wako wapo tayari, utawatoa na tuache watone mafuta. Okay? Baada ya kumaliza kuchoma wa kwanza, sasa tunaendelea na kuchoma wengine. Kwa hivyo tutaendelea hivyo na kuchoma ama kukaanga hadi tumalize wote. Baada ya hapo sasa tunaelekea mezani kwenda kutayarisha ama kuwapamba kamba wetu. Okay? Kama mnavyowaona kamba wetu wamekaangika vizuri sana, wamekauka vizuri na rangi yake ya kupendeza, rangi ya kuvutia, na pia ningependa nikate ndani muwaone vile wanafanana. Wameiva vizuri sana, Yaani hawajaiva sana, maana watakikani hawa waive sana. Ndio pale nikakwambia utachukua dakika kama 4-5 upande huu na 4-5 upande huu. Okay? Sasa tunatayarisha sosi yetu. Nitatumia ketchup vijiko viwili, pilipili kijiko nusu ukipenda, lakini sio lazima. Alafu nitatumia Miracle Whip, yani mayonnaise vijiko viwili.
Kwa hivyo utachanganya vizuri hivi vyote hadi vichanganyikane vizuri, na pia ukipenda utaongeza pilipili zaidi, ama kama hupendi pilipili si lazima uweke, lakini unavyoweka hii pilipili inakupatia ni rangi nzuri zaidi, inapendeza. Lakini kama hupendi pilipili usiweke pilipili. Okay? Kwa hivyo utachanganya hadi ichanganyikane vizuri sana kama hii yangu mnavyoona hapa, na baada ya hapo sosi yetu ipo tayari kutumika. Sasa tunaanza kupamba sahani yetu. Hapa nimetumia lettuce ambayo kwa Kiswahili tunaita kabeji ya salad. Nitaizungushia katika sahani kama hivi. Alafu sasa nitaweka kamba kama mnavyoona, nao nitawazungusha katika hii sahani. Ni vizuri sana wakati umepika chakula chako uweze kukipamba. Wakati unapamba chakula chako huwa kinavutia zaidi, kinampa mlaji appetite ya kula hata kama ilikuwa hana. Kwa hivyo ni muhimu sana kupamba chakula chako wakati umekipika, chakula aina yote vile. Sasa tunaweka sosi yetu juu kama hivi. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu yani. Yani ukijaribu hii recipe yangu utajua kile ninachokwambia. Na ningependa ukijaribu hii recipe yangu uje kwa comment, uje uniambie chakula hiki kiko vipi. Natumai umeipenda sana mapishi yangu ya siku ya leo, na pia mtayajaribu. Kama hujasubscribe channel yangu, naomba usubscribe, ulike, ucomment na pia ushare kwa wapendao. Na pia usikose kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.